mimi leo nimefika hapa na tayari tuko na waziri mpya ambaye atasimamia mambo ya hiyo biashara, mambo ya industrialization, mambo ya manufacturing. Yuko hapa bwana Mvuria na nitamwambia atuambie vile hiyo kazi itasonga mbele in a few minutes. Huyo mungwana huyu. Sagana mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mheshimiwa rais na naibu rais na wananchi wote, mimi nataka kuhakikisha yale maagizo ama direction ambayo mheshimiwa rais ameweza kunipatia mimi nitatimiza. Agizo ya kwanza ni kuhakikisha ile kiwanda ya pale Sagana itafanya kazi. Agizo ya pili ni kuhakikisha EPZ itafanya kazi na kuajiri vijana zaidi ya 3,000. Na hiyo kazi yote sisi tutafanya, na tumekubaliana pia na governor hapa mambo ya wakulima. Wakati mjengo unaendelea, wale wakulima wa tomato, wakulima wa macadamia, tutakuja fanya mkutano tuwapange vizuri ili mjipange na biashara ya EPZ. Mmetuelewana vizuri?